خلاق الباري أذكرك بليلي ونهاري مولاي الخلاق الباري أذكرك بليلي ونهاري مولاي الخلاق الباري أذكرك بليلي ونهاري وأسبح باسمك يا ربي فتزول بذكرك كداري فاغفر لذنوبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نساها كوا كنا بابا نا كنا ماما نا والذي وطي كو جملة تجتاهد كوانزا كوالي واتوتو كتك مالذي يا هروما na katika malezi ya kuwapenda na katika kuwafundisha mafundisho ya dini ya Kiislamu. Al-abna'u amana ala a'naqikum, watoto ni amana katika shingo zenu. Siku moja alikuja bedui kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkuta amewakumbatia watoto na anawabusu. Yule bedui akasema, mbona unawabusu hawa watoto ya Rasulullah? Akasema, naam, hivi ndivyo tunavyofundishwa na Uislamu. Akasema yule bedui, sisi hatufanyi haya. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi nikufanyeni nini ikiwa nyoyo zenu zimelelewa katika uzito pamoja na ugumu? Kwa hivyo katika malezi ya watoto ni kuwasaidia, kuwapenda, kuwasomesha, lakini pia kuwakumbatia na kuwabusu kila inapowezekana, na hasa watoto wanapokuwa wadogo. Na saa hizi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam amestekeleza, bali ilikuwa ni katika daidani yake kuwachukua watoto na kuwalea katika malezi haya. Kutoka katika Hisni na Qala ya Jibrin, faidika na mawaidha, tunakutakieni siku njema.